Iwachoka nayo. Mwona mwonga ni mute ya nandani na George hapa. He was sounding. Ni vichana tu ma British yao. Ni wanyenye.
Check. Ich hab White night too. Hmm.
nyama ta. Nisi jitemi katika hende ipa. Nyama kukira. Nama kari wa mamisa pama. Ya mamisa pama. Nani iwe nae. Nama position mkwani. No, why are you posing? Minutes remaining. How come I'm not going to get you? I'm not going to get you.
Okay, every 5 minutes. The block he gets. Check my channel. Check. Suti na uja queen wa uwenzo wa mahala. Uwezo tengi na sana. Pati, uwenzo wa mahala pati.
Time, exactly 2 minutes.
Kuna game moja. Ready. One sausage. I'm going to say that. You can't resign. You can't resign. First, you need to avoid the cure. One by five of the years.